unakuta kijana anampenda Mungu. Yaani hata akiwa naomba unaona kabisa hapa kuna kitu cha kimungu. Lakini magugu yakipandwa, unaona kijana anaanza kubadilika. Kidogo kidogo kijana anaanza kubadilika. Mara hataki shule. Kuna kijana mmoja nikiwa ninafundisha Kishimba, nafikiri mwaka 2020 kama sio 21. Yule kijana akaja akaniambia, mchungaji wangu ameniambia nina wito. By the way, ni nabii. Akaniambia nina wito. Kwa hiyo alinituma nikaenda Tabora kufungua kanisa. Sasa hivi ameniambia niache shule nikafanye huduma. Nikamwambia huo ni ukichaa. Wewe na mchungaji wako ni vichaa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Amina. Ni vichaa wote. Haya, kijana kweli ile sauti ikawa inamsumbua. Unajua mtu akiwa juu yako ana mamlaka, anaweza kusema kitu na ukakitii. Na usipokitii unaanza kuumia ndani. Unakuwa unatamani kukifanyia kazi. Yule dogo akaacha shule akaondoka. Akaacha na ushauri wangu akaondoka. Akaenda kufanya huduma. Hebu sema huduma. Mungu aajiri malofa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aajiri maboya kiasi hiko. Mungu anataka usome. Hebu sema Mungu anataka nisome. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 14 ya kwamba Mungu akaangalia duniani atafute mtu mwenye akili ili aweze kumtuma. Mungu hatumi wajinga. Mithali sura ya 10 mstari wa 8 anasema mwenye akili moyoni mwake atapokea agizo. Umetoroka form 2, kwanza form 2 yenyewe imekushinda. Alafu unaenda kucontrol akili za watu timamu, akili timamu za watu waliokuwa wenye miji yao, wenye ndoa zao. Geography yenyewe ilikuwa inakushinda. Civics yenyewe ilikuwa inakushinda. Leo naenda na Msukuma na ambaye amemchoka mke wake anataka kuoa mwingine. Utamshauri nini? Kama civics yenyewe ilikuwa inakushinda. Haya, naomba nirudi huku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma, nimefanya kazi. Mchungaji wangu ana degree. Kasome. Mwambie jirani yako kasome. Sasa mchungaji wake akumsaidia mtoto. Yule alikuwa ni kijana mdogo. Hakupaswa kupewa hiyo baraka kwanza. Alipaswa kuifanyia mazoezi hatua kwa hatua. Alipaswa aende taratibu na hiyo baraka. Aende chuo basi aongoze na wetu wenye akili angalau timamu. Wamevuka form 4, wamevuka form 6, wameenda chuo angalau. Lakini anatoka akiwa immature, then anaenda kufungua huduma. It's a danger. Ni hatari. Na kama uko mahali hapa na unashawishiwa unaambiwa na kipawa cha unabii, ndugu yangu, endelea kusoma. Mwambie jirani yako endelea kusoma. Mwambie safari ni ndefu. Sasa wazazi ni watunzaji, wazazi ni mawakili, lakini wako busy. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya kupanda magugu kwa watoto.